Hey, mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel yangu. Tunaendelea na kujifunza Python programming language. Na video hii ya leo tutakwenda kutumia aina nyingine ya loop ambayo ni for loop kuweza kusoma data ama lines kutoka katika faili zetu. Katika video iliyopita tuliweza kusoma line moja kwenda nyingine kwa kutumia loop, lakini tuliweza kutumia while loop. So video hii tutaenda kuona namna gani ambavyo utaweza kutumia for loop na ina tofauti gani na ile ya video iliyopita ambayo tuliweza kutumia while loop. Katika mfano wa video iliyopita uliweza kuona jinsi method ya readline inavyoweza ku return empty string. Wakati ambapo faili yetu itakuwa imefikia mwisho, huwa inarudisha value ambayo ni empty string na inaweza kudetect kama hapa kumerudishwa empty string, maana yake loop iweze kuterminate. Ndio kitu ambacho video iliyopita tuliweza kufanya katika logic hiyo. Lakini programming language nyingi zimekuwa zikitumia technique sawa kuweza kugundua mwisho wa faili yako. Na kama una mpango wa kujifunza programming language nyingine ukitoa hii ya Python, ni muhimu kwako kuweza kujua jinsi ya kucheza na aina hii ya logic. Sasa language hii ya Python pia inaturuhusu kuweza kuandika loop ya for ambayo automatically itasoma lines katika faili bila ya kujalia condition yoyote ile, ambayo itaweza kuonyesha kuwa hapa ndipo mwisho wa file. Kwa mfano katika while loop tulikuwa tuna hii condition ya kuweza kudetect endapo readline itarudisha jibu la empty string, kama ndio value ambayo itakuwa imekuja katika hii variable ya line, basi iweze kuterminate kulingana na condition tuloweka hapa. Okay? Sasa ukitumia for loop haina haja ya kuweza kujalia condition fulani kuweza kutumia kama tulivyofanya katika while loop. For loop kitu ambacho itakwenda kufanya, itakwenda kusoma line moja kwenda nyingine, na itakapofika katika item ya mwisho ama line ya mwisho katika ile faili yetu itaweza kustop, na hapo ndipo itakuwa mwisho wa faili hiyo. Pale ambapo utahitaji kuweza kusoma lines zilizomo katika faili kutoka line moja kwenda nyingine, basi hii ni technique rahisi ambayo ipo vizuri kulikoni ile ambayo tumeiona video iliyopita ya while loop kwa kupitia program hii ambayo tuliweza kujifunza nayo. Sasa tutengeneze program ndogo ambayo tutakwenda kuona jinsi for loop inavyofanya kazi, inavyotumika katika kuread value kutoka katika file zetu. So acha tutengeneze faili hapa. So faili yetu tuiite read_cells, lakini hii itakuwa 2.py. Click enter, simple. So tutakuwa na main function kama kawaida yetu, define main function, curly braces, double quotations. Then ndani ya main function yetu tupo na variable yetu ya cells_file ambayo itakwenda ku reference file object yetu. Hii itakuwa ni sawa na tufungue file yetu ambayo tunahitaji kwenda kufanya nao kazi. So open, then simple, nitakuja nitacopy tu hapa kurahisisha. Okay, nitacopy argument zangu ambazo zinakuja katika function ya open. So kama hivi, na pia katika video hii programu hii tunakwenda ku read, so nitaacha hivyo hivyo. Then baada ya hapo kitu ambacho kinafuata ni kwenda ku read sasa katika hiyo file yetu ya cells.txt kwa kutumia for loop. Kwa hiyo nitaandika keyword ya for loop kutengeneza loop yangu. Okay, line in cells_file double quotation. Then hapa tunakwenda kuconvert hiyo string ambayo itatoka katika file yetu kwenda katika float. Kama unavyofahamu katika file yetu ya cells.txt tumehifadhi nambari, lakini kule zinakuwa katika hali ya string. So kuweza kuhifadhi katika hali ya float, tuna convert, declare variable ya amount ambayo itakuwa ni sawa na float, na humu tupitishe line variable ambayo ni hiyo value ambayo itakuja kila itakapozunguka hii loop yetu katika file yetu. Then baada ya hapo to print jumbe kuonesha kuwa value iliyokuja ni hii. So print, then tuweke format kama kawaida, amount ambayo itakuja hiyo ya kwanza, mzunguko wa kwanza itatolewa, lakini mzunguko wa pili kija nayo itatolewa, mzunguko wa tatu hivyo hivyo. Then hapa tuweke format. So baada ya hapo to close file yetu, imemaliza hiyo close. Okay, cells_file.close. Then tuite main function yetu main, and boom, tayari imeweza kukamilika. Okay, sasa hapa kinachokwenda kufanyika inakwenda ku read
line moja kuna nyingine, hii for loop yetu, na kama unavyoona sasa hivi haina haja ya kuweka condition ya kudetect sijui value kirudi kwa ni empty string basi terminate, hamna kitu kama hicho. Hii for loop itakavyoenda kufanya kazi katika hii faili yetu ya sales.txt itaenda kusoma line zote zilizomo, value zote zilizomo hadi kuhakikisha zimeisha, ndipo ambapo ina stop, inamaliza na kuweza kuterminate. Nadhani for loop tuliweza kujifunza huko nyuma katika video zilizopita, tuliweza kueleweshana vizuri the way ambavyo inafanya kazi. So ndo hivi ambavyo leo tumeweza kutumia hapa katika kuread data ama values kutoka katika file. So nikirun hapa sasa hivi utaona tayari output yetu imetoka na zile values ambazo zimo katika faili yetu zimeweza kudisplay kwenye output. Simple kwa kuweka tu logic yetu kwa kutumia for loop. Kwa hiyo una uwezo wa kutumia ile while loop ama hii for loop. Okay? Lakini for loop ndio ambayo iko simple na logic yake ambayo ipo straight, haina kujizonga zonga. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza kutumia hii for loop katika kuread line zako za value katika ama item katika file. Kama utakuwa ufahamu katika hiyo file yako utakusanya value ngapi, tumia loop tu itaweza kufanya hivyo kwa kila item ambazo zitakuwa zimo ndani ya hiyo file kwa muda huo. Sina la ziada leo katika video hii, nilihitaji tu kuweza kuonyesha jinsi ya kutumia for loop katika kusoma line moja kuna nyingine hadi kuweza kukamilisha line zote zilizomo katika faili zetu. Tukutane katika video nyingine ambayo inafuata, tutakuja kujifunza kitu kingine, lakini usiache kulike video hii. Kama una maoni utaweka katika sehemu ya comment hapo. Mimi na wewe tukutane wakati mwingine.